Simba anaweza kulevel aggregate, lakini kwenda kutawadha kuwa bingwa, hapo ndo kuna shughuli, kuna kazi ya ziada anatakiwa aonyeshe ili aweze kuwa champions. Hapo kwenye kazi ya ziada, mechi ya kwanza tulitazama vizuri, udhaifu wa Simba ulikuwa ni upi? Na kwenye hii mechi wako nyumbani, watakuwa na faida ya uwanja wa nyumbani, nini wafanye sasa kuondoa udhaifu ili wawe bora zaidi wachukue ubingwa? Nafikiri ni kuingia mchezoni haraka zaidi, kwa sababu hata ukiangalia mechi ya kwanza Simba alichelewa kuingia mchezoni, na hata mabao mawili alifungwa ndani ya dakika 15 za kwanza. Na hata ukimsikiliza Fatu katika interview yake ya kwanza kabisa kabla hajacheza na RS Berkane, alizungumza kwamba kama nikiweza kuwashika RS Berkane ndani ya dakika 20 nitakuwa nimefanikiwa. Na kweli baada zaidi ya dakika 15 tuliona ameshapoteza kwa bao 2. Kwa hiyo mpango wake haukufanikiwa. Kwa hiyo anarudi katika dakika 45 za pili Amani Zanzibar. Ni kitu gani ambacho wafanye sasa? Anataka ingie kwenye mchezo haraka, afanye kama alivyofanya Berkane. Je, ukiangalia safu ya RS Berkane unaona anaweza kwenda kufanya hivyo? Anatakiwa afanye kazi ya ziada sasa, kwa maana ya Eli Mpanzu, Kibisawala, Janshala pamoja na Kibu Dennis. Ni watu ambao wanatakiwa wawe tusemaje, yani wawe na nguvu ya ziada, wawe na mafikirio ya haraka kuwawini wale mabeki wa timu pinzani. Ukiwaangalia hata vile pile mabeki wa timu pinzani ni watu ambao nao wana hate, lakini vile vile ni watu ambao wanapenda sana mipira kugongana, yani tukutane kwenye nafasi, tupigane, tunyang'anye mpira tuanze. Sijui unaelewa vizuri. Kwa Simba wakifanya kasi hiyo hiyo, kwa sababu wataenda kupishana, Simba watakuwa wana cha kupoteza, wao wanataka ushindi, wanataka kufunga tu. Kwa hiyo RS Berkane wanaweza wakawa watulivu na kuwasubiri Simba kama Simba walivyowasubiri RS Berkane wakiwa Morocco.